sisi tunajua watu wa kuzimia wanaweza kupanga mambo ya viongozi vile wanapanga hata leo na rafiki yetu Kalonzo, lakini hapa Makueni tunapanga mambo na wananchi. Kuna tofauti mkubwa kati ya wale wanapanga na viongozi na wale wanapanga na wananchi. Kwa muda mrefu Kenya imekuwa maslahi ya viongozi, vyeo, mamlaka ya viongozi, wananchi wanazama. Safari hii tumesema siasa ya Kenya inabadilika. Haitakuwa tena mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Hapana. Itakuwa mambo ya wananchi na mahitaji yao na maslahi yao na ajira ya watoto wao na biashara zao, ili kila Mkenya ajivunie kuwa Mkenya. And we are determined and we are decided and we are resolved that Kenya shall not anymore be about leaders, positions and sharing power. It is henceforth going to be about the people, the empowerment of the people of Kenya and the issues of every citizen of the Republic of Kenya, so that we don't leave nobody behind. Tumekubaliana Makueni? Tunatembea sahihi hiyo? Mimi vile vile nataka niwaambie kwamba wale tunashindana na wao wameshindwa na mbinu. Hawana plan, hawana agenda, hawana mpango. Sasa wamekuwa ni watu sasa ya rumors na propaganda. Umesikia wengine ambao ni wafanyikazi wetu. Mimi na Uhuru Kenyatta ndio tulienda tukatafuta serikali. Na tukakuja tukawaajiri watu hapo wafanyikazi wa serikali. Sasa hawa wafanyikazi wetu wa serikali wameshikwa na kiburi na madharau mengi.